unamwambia tu unasema ni mzuri mzuri. Sikia, unamwambia ni remind me your name. What was your name again? Hawa watu wananiandikia like baba. Tarehe 10 najua nisiweza kwenda kupigia hivi. Anataka kuleta. Ai bwana, huyu jamaa unajua nimeshamshinda kwa ground. Umeambiwa? Huyu jamaa kazi yake ni kuniandikia deadline mbaya na anaitwa Kioko kama mimi. Wewe na mimi na wewe. Huyu jamaa. Wewe. Unajua mimi maana. Wewe unakuja kata wewe unaenda clickbait. Tarehe 10 wewe ni mtu wa clickbait. Unasikia? Anakuja anamwambia atikie. Atikie. Ndio gari ya mama. Sasa amefika. Unajua mimi. Kutoka yule mama na welcome. Kiaje kwa sasa bana. Tulia. Mnaingia kwa fupi. Huyu ni bibi ya mheshimiwa bana. Bibi na mabwana anaingia sasa hivi. Bibi ya mheshimiwa ni mboga ya mheshimiwa wa Madare. Anaingia huko. Mboga tena mzee. Hapo hapa kuna red carpet. Gari kubwa hii. Mboga ile saidi. Mboga mheshimiwa. Mko tayari sasa nikaribishe bibi ya mheshimiwa. Nguza. Mheshimiwa anafungulia bibi yake bwana nikuje yeye kweli. Yeye kweli yenyewe. Mpenzi we. Najua hii ndio Madare number 1. Kura ya kwanza ya Madare. Number 1 si ni wewe? No. Ladies first. Ladies first. Yeah, sorry. Na una bodyguard? Tulia. Mimi najua ni bodyguard wangu ni vijana wa Madare. Kwa nini mwesho wa Mahambo? Kuja hapa. Mnaweza ogopa. Kuri mheshimiwa wa vijana. Mheshimiwa wa vijana. Wako wapi hao? Bari, mimi nimejua kazi yangu leo ni kuwa tu nini. Kama unataka kufungua. Watie mheshimiwa maua. Chukua maua mheshimiwa. Welcome. Hello, my friend. Yes. Hello. How are you? Hi. Wewe uko aje? Tuko poa. Hi. Come here. Give me those lips. Wow. Yeah, man. Asanteni sana. Nashukuru. Hi people. Hi. Looking lovely. Kupo, thank you. We go in? Yeah, me. Najua I'm a servant. Oh, well. Haya, tubebe mtoto. Sawa. Wow, this is nice. We go this way. Keep walking. Okay. Unaambia watu wa media kitu. Unajua wanapenda vitu. Wanapenda kuambiwa vitu. Niwaambie vitu gani? Unataka kuambiwa nini? Baby yako aje? Tulia. Baby tutaongea lakini kabla tuongee kuhusu baby. Kuja di kwanza. Kuja di kwanza. Acha pitie pale ingia. Amechoka. Sasa tumalize hapa. Sasa ndio tuongee na tumeambiwa ni mheshimiwa anabaki nyuma. Kura ya kwanza ya Madare ni wewe. Mheshimiwa anabaki nyuma. Mimi unajua. Haya, tuongee. Yes, please. Songeni nyuma. Kile ni microphone somewhere. Na dada mama nyuma. Thank you. This is